Israel inadai Iran imemshambulia kila raia wa Israel mara kadhaa. Tehran ilivamia maegesho ya kamera nyingine za barabarani ili kufuatilia mienendo ya VIP wa Israel kwa lengo la kujenga shughuli za kuwalenga na kuwadhuru. Iran ilitumia silaha za kimtandao kujaribu kushambulia kila raia wa Israel mara nyingi wakati wa vita vya siku 12 vya mwezi Juni. Hii ni kwa mujibu wa mkuu wa kurugenzi ya kitaifa ya mtandao ya Israel INCD Yossi Karadi, aliyesema katika hotuba yake ya kwanza ya hadhara tangu aingie madarakani mwezi Machi. Karadi alielezea kuwa kulikuwa na shughuli zaidi ya 1200 za uhandisi wa kijamii za udukuzi, huku kila mmoja akilenga maelfu na maelfu ya Waisrael. Mkuu huyo wa INCD alifichua kuwa wakati wa vita vya mwezi Juni, Tehran ilidukua maegesho ya kamera nyingine za barabarani ili kufuatilia mienendo ya watu, hasa watu wenye vyeo vya juu wa Israel, kwa lengo la kujenga shughuli za kuwalenga na kuwadhuru. Iran ilidukua kamera kabla ya kombora kushambulia chuo kikuu cha Israel. Zaidi ya hayo, Karadi alisema kuwa wakati Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ilipokipiga chuo kikuu cha Weizmann kwa kombora la ballistic wakati wa vita vya Juni, ilikuwa imeshachukua udhibiti wa kamera za barabarani ilizokuwa ikitazama jengo hilo kabla ya kutua kwa kombora hilo. Iran ilitumia mbinu nyingi wakati wa mashambulizi yake, lakini miongoni mwao ni pamoja na mbinu za udukuzi. Aidha, aliongeza kusema kwamba ili kuongeza athari za kisaikolojia katika mashambulizi yao ya makombora, Iran ilituma barua pepe za vitisho kwa wafanyakazi wa idara za chuo kikuu zilizolengwa kabla ya shambulizi hilo. Zaidi ya hayo, Tehran ilichapisha data iliyovuja ili kuongeza hofu. Aidha, Karadi alitangaza kuwa Israel iko karibu kusaini mkataba mpya wa kimkakati na Ujerumani kuendeleza kizazi kijacho cha ulinzi wa kitaifa wa mtandao ili kujilinda zaidi dhidi ya Israel. Hata hivyo, wakati wa mashambulizi kati ya Israel na Iran, miongoni mwa kazi ambayo inadaiwa kufanywa na Iran ni mashambulizi ya kimtandao ambayo pia kwa namna moja ama nyingine yaliweza kukabiliwa mapema na nchi ya Israel. Utawala nchini Israel uligundua kwamba mifumo ya kimtandao ilidukuliwa na taarifa nyeti zilipatikana, na Iran wakati huu inatajwa kwamba ina siri nzito za Israel kuhusu mambo mengi yanayoendelea katika taifa hilo, na hata mashambulizi yake yalifanyika kwa kufanya udukuzi kwanza, na ndipo walipopiga katika vita vya siku 12 kati yake na Israel. Kwa upande wa Israel, ilitumia ujasusi wa hali ya juu katika kufanya mashambulizi yake, na inadaiwa kwamba majasusi wa Mossad walikuwepo kwa muda mrefu nchini Iran, na ndio sababu ya kuweza kufanya mashambulizi makubwa zaidi katika taifa hilo kwa kulenga baadhi ya viongozi wa kijeshi na maprofesa wa nyuklia wabobezi na kushambulia vinu vya nyuklia vya Iran vya Fordo, Natanz na Isfahan kwa msaada mkubwa uliotoka nchini Marekani. Hata hivyo, inadaiwa kwamba Marekani ilikuja kuingilia kati mzozo wa siku 12 kati ya Iran na Israel baada ya Iran kuanzisha vurumai na makombora mazito ambayo yalikuwa yakirushwa bila idadi kuelekea nchini Israel, jambo ambalo lilikuja kusababisha Marekani baadaye kusitisha vita hivyo bila kuwepo masharti yoyote. Hasa zaidi ni baada ya kushambuliwa kwa kituo chake cha kijeshi cha kimataifa cha anga kilichopo Qatar, kituo cha Al Udeid. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote. Endelea kutufuatilia, utaweza kujua nini kinaendelea kupitia The World News.